Mkiniona hivi mimi ni mbunge wa Azimio. Mimi ni chairman wa PIC. Lakini katika mambo inalete watu wa Western pamoja. Wanami wamboka niko mstari wa mbele. Na niko hapa kusupport papa wa Roma. Wewe tumetembea na wewe Manueta hapa katika mambo ya kuunganisha watu wetu. Sasa hivi tunashukuru pia msali amejiunga na sisi. Tuendelee njia hiyo. Watu wetu, kama hatutakuja pamoja kama jamii ya eneo hili, watu wataendelea kutudharau. Na hawafurahii watu wa Western tukishikana tukiwa tunataka tukuje pamoja. Na mimi natofautiana na ndugu yangu Majimbo Kalasinga akisema tungoje mpaka 2032. Kwa nini? Sisi tuko hapa, hawa wananchi wote wako hapa kwa sababu ya nyinyi kama viongozi. Kwa nini sisi tupeleke hawa watu mpaka 2032? Hey, tuanze kujipanga sasa hivi. Na mambo mwanamrian. Sisi tukishikana tukiwa kitu moja, jamii zingine zitatupatia heshima. Na haitakuwa rahisi. Papa wa Roma nilishukuru wakati rais amekuwa